vile vile usisahau kwamba beat ya singeli inatakiwa iwe na speed kidogo. Kuanzia tempo ya 160 na kuendelea juu. Ila kwa mimi hapa nimependelea 170 kidogo, iwe inachangamka kidogo. Kwa hiyo nikaanza na kiki hapa. Nikaja na shaka zile shakers hizi. Nikaongeza na kingoma hapa. Na muziki wa singeli percussion ndo zinapendezesha sana kwenye muziki wa singeli. Nikaongezea na kingoma kingine hapa. Nikaongezea na kihat. Nikaongezea na snare. Na nikamaliza na shake nyingine. Kwa ukivijumlisha kwa pamoja, hiyo ni hatua ya kwanza. Na ukumbuke kusave pia. Ila hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo na hizi drum zako unazichukua, unakuja kuzipanga kwenye playlist huko. Unaanza na drum kama hivyo. Kishamaliza hivyo unafungua pattern nyingine, utaiandika kodi. Nitakuwa kazi yako uipange kwa usafi ili vitu visiingiliane. Kwa ukishika kama hivyo na unatafuta FL keys hapa. Kama hivyo unakwenda kwenye piano roll. Unapanga kodi zako. Ukitaka kukopi mbele unashikilia control na mouse upande wa kushoto unashusha hivi. Unabonyeza shift, unashikilia hicho unapeleka mbele, alafu pandisha hapa. Ushapiga kodi zako kama hivi. Ni chaguo lako. Ukiamua hapo kuhamisha key, kwa sababu key hapa naona kama haijachangamka sana, unabonyeza shift na mshale unaoenda juu kwenye keyboard yako. Kwa hiyo mimi naweka kama hapa hivi. Na pia unaongezea na base kwa chini kidogo kuongezea ladha. Kama hivyo, lakini hiyo iko ya kuanzia tu kama mfano, lakini unatafuta kinanda kizuri kinacholia vizuri ambacho kitafanya beat kidogo inapendeza. Kwa hiyo mimi nitatafuta citrus hapa. Kuna kinanda fulani kizuri sana kinaitwa orchestral 1. Hii ilikupo kama ananiliu, mfano wa kufuatilizia. Kwa hiyo hii utaipunguza sauti. Afu hii yenyewe kinanda ambacho umekichagua kina mlio unaopenda wewe. Unaendelea. Unapanga kama ulivyopanga mwanzo kule. Kama hivyo. Sasa hii huko ambayo umeiweka ili baadaye unakuja kufuatilizia kwa juu, unachukua hii unaikopi.
Kopi kama hivi, ili kuna vinanda baadaye ukija kupiga kama yani inakuwa unavifuatilizia kupitia hii uloitengeneza hapa. Unaipunguza sauti, kwa hiyo hapa unaikopi kama huku. Kama hivyo. Utaongeza kitu kingine hapa kidogo, biti ichangamke. Nitatumia Nexus. Hapa nitachagua guitar, like XP guitar, mute guitar. Hapa. Na kama nilivyokuelekeza, hii kodi ambazo ulizipanga mwanzo zitakusaidia kuona kwamba unapiga wapi, yani ili usitoke nje ya key. Unapiga huko ambapo umechora huko. Kama hivyo unapiga kimelodi fulani hivi. Nita clone hapa kuongeza kitu kingine. Ilimradi tu biti wewe imechangamka yani. Piga vitu vingi kidogo. Na gita utachagua milio kidogo mizuri. Ilimradi biti ipendeze. Na gita hapa naitafuta. Hapa. Utachagua kinanda kingine hapa, kama kwenye Purity kuna kigita fulani nacho kinalia vizuri sana hapa, utakiweka nacho kwa mapendekezo yako mwenyewe kama utapenda.